peke yako. Kwambie nina shida ya kuingia mimi. Karibu shoga yako. Naomba usinishike. Shoga yako shoga yako nani? Karibu. Karibu peke yako. Sawa. Tena mimi sio shoga yako tena. Vipi? Ninakupa kila kitu. Viatu na kuazima. Nguo na kufa. Makeup yangu ninakupa, nakupa hadi wande, ninakupa mpaka madanga mimi ndo nakutafutia. Wewe ndo kunifanyia vile. Bado sikuwa unafanya nini? Unafanya nini? Mbona wewe ulifanya uliona kizuri? Tena ushoga wangu ukome hapo hapo. Tena nakwambiaje? Ushoga unaisha leo na kila kitu kinaisha leo. Haiwezekani mimi nikupe kila kitu. Vitu na kuazima, nguo zangu nakupa. Nakupa kila kitu, alafu unaenda kunifanyia vile. Bwana sikuelewi vipi? Unaona unielewi vipi? Hujui ulichokifanya, si ndio? Hujui ulichokifanya. Unakuja unaaka, unaongea, unaongea sana sana kwenda yako. Hivi, ukiona nimetoa mguu wangu hapa, nisikukute kule kwa kufuata kitu chochote. Umesikia? Nguo zangu umechukua kuja kukaa nazo huko. Unachukua nguo zangu unampeleleza. Eh? Wewe ndio kuchukua nguo yangu kujua kama Eliza atuendaye. Eliza tupatane, Eliza sio rafiki yangu. Mimi nguo zangu nimekupa wewe. Naomba unisamehe. Maana nikusamehe nini? Nikusamehe nini? Amechukua nguo yangu ameenda kumdangia babangu. Eh? Ameenda kumdangia baba. Ameenda kumdangia mama yako. Ukujua kama amechukua nguo zangu ameenda kufanya ujinga kama wewe. Yule ni baba yangu na zile nguo zangu ndio zinajiona kundi. Siku nyingine nisikupate kwangu. Unakuja kuchukua kitu chochote. Umesikia? Nimekwambia na mimi sio shoka yako. Mfanye Eliza tupadange wote. Wewe tena nakwambia